basi. Amebebwa. Uko wapi? Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Asanteni hasa. Sana huyu. Japo si aina ya matokeo ambayo na Yanga mna banana mnafika hapa. Kwa aina ya timu kwa aina ya maandalizi ambayo tumefanya, tunastahili dhahiri shahiri kushinda katika mchezo, lakini matokeo haya yametupa faraja kwa namna moja, japo kwa udogo. Kwanza tumefanikiwa. Oya wewe. Hapo wewe mbona umefanya? Akili ana Tena Yanga anapiga kelele. Washe makofi. Tunamtia makofi. Haikukatisha. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa aina ya matokeo ambayo tumeyapata. Mimi mkono wako unaziba hata sioni. Kumaliza salama mchezo wetu. Matokeo ambayo tumeyapata yana pande mbili. Kwanza yametufurahisha, lakini kuna namna ambayo kamera nani wewe yametufurahisha kwa kuwa tumefanikiwa kucheza mara nyingi dhidi ya mpinzani. Haikuwa nzuri kwa hiyo tumefanikiwa kuondosha, lakini jambo ambalo hakufurahisha kidogo, tulistahili kupata ushindi kwa aina ya timu ambayo na kwa aina ya mchezo ambao tulikuwa bora tulioonyesha leo hii dhahiri shahiri tulistahili kupata ushindi, na tena si ushindi, ni ushindi mnono. Namna ambavyo timu yetu imecheza kwa kiwango cha hali, namna ambavyo tumemiliki mpira, namna ambavyo tumetengeneza mashambulizi na nafasi nyingi kweli, na namna ambavyo tumekosa nafasi za wazi. Kwa hiyo inaonyesha ya kwamba timu yetu imekuwa bora, na sisi kitu ambacho kinatufurahisha leo ni kwamba timu yetu wakati tunasema timu yetu imeimprove, walikuwa wanasema kipimo halisi ni tarehe 1 ya mwezi wa 3. Kadri tukijirasimu ya kwamba tumefanya usajili mzuri dirisha dogo, wanasema subirini tarehe. Kwa hii leo tumekuja hapa kuwaonesha ubora wa timu yetu, na bila shaka wameuona ubora wa timu yetu, na hilo ndilo ambalo sisi linatupa faraja na matumaini makubwa. Timu yetu imeongezeka ubora maradufu kweli. Timu yetu ina uwezo mkubwa wa kucheza mpira. Leo hii tumemtawala mpinzani wetu kwa zaidi ya 98%. Tulikuwa bora kwenye kila eneo. Kwa hiyo hilo peke yake inatufanya sisi wana Simba tuondoke hapa katika uwanja wa Amani tukiwa mashujaa na nafsi zetu, tukijivunia bora wa timu yetu, lakini ikitupa taswira ya kwamba mbele yetu ni bora kweli. Leo tulikuja na kampeni ya kupata ushindi ili kupunguza gap la pointi baina sisi na mpinzani wetu. Tumeshindwa kufanya hivyo, lakini kwa aina ya timu tuliyokuwa nayo inatupa matumaini ya kwamba hakuna timu yoyote ya ligi kuu ina uwezo wa kumzuia Simba asipate ushindi. Labda abahatishi tu papatu kama Dodoma Jiji, lakini in terms of football hakuna timu yoyote ya ligi kuu ina uwezo wa kuizuia Simba isipate alama 3. Gap la pointi bado ni kubwa, lakini kwa idadi ya michezo iliyobaki na ubora wa timu yetu hivi sasa tunaweza kutembea tukijinasibu ya kwamba hilo gepu litayeyuka mithili ya theluji inavyoyeyuka juu ya mlima Kilimanjaro. Lakini wapinzani wetu hii leo wanapaswa kumshukuru Mungu kweli kweli na kumshukuru aliyekataa goli letu. Mimi sijaona marudio vizuri, lakini waliotazama kupitia Azam TV wanakiri kwamba ni goli halali. Mimi sina hakika na siwezi kuizungumzia
lakini watu waliotazama kwenye TV wamejiridhisha pasina shaka ya aina yoyote ile kwamba lile. Sasa hao ni watu pengine wana mizuka yao, ama pengine wana maoni yao, ama wana mapenzi yao, lakini yote kwa yote, leo hii wapinzani wetu niseme tu wamekuwa na bahati kweli, wameponea kwenye tundu la sindano. Leo tulikuwa tunawafanya vibaya mno, leo tulikuwa tunawadhalilisha hapa katika uwanja wa Amani. Leo tulikuwa tunamgeuza vibaya. Leo tulikuwa tunamchakaza na hatokaa sahau katika maisha yake. Ameipata hii sare, lakini aende akamshukuru Mwenyezi Mungu, maana haikuwa sare ya kawaida. Leo hii nyama tulikuwa kwenye ubora wetu wa hali ya juu sana, na kwa mara ya kwanza mchezaji bora wa mechi amepewa tuzo kwa sababu ya kupoteza muda. Zaidi ya dakika 10 zimepotea pamoja na kuokoa kwake, lakini football inapaswa kuchezwa, mpira unatakiwa kuchezwa. Sasa kinara wa kupoteza muda anakwenda kupewa na tuzo, maana yake mechi inayokuja kuna mwingine naye atapoteza muda akiamini kwamba ukipoteza muda unapewa na tuzo. Mpira unatakiwa kuchezwa. Aliyepewa tuzo ya man of the match amepewa kwa sababu amepoteza muda mwingi. Dakika ya 3 amelala na kila akifanyiwa shambulizi analala, lakini mwisho wa siku amekuja kutunukiwa tuzo. Anyway, mamlaka imeona yeye anastahili, lakini hiyo ni dhahiri shahidi kwamba hii leo walikuwa kwenye kikaango cha moto na tungewafanya vibaya. Semaji, wakati unazungumza unatoka Dodoma pale, usema hizi ndio mechi zetu ambazo huwa tuna enjoy. Watu ni kama wakawa na haki hivi, lakini bila shaka leo waipata fresh ya shamba. Nadhani wao wenyewe wataongea, wasipoongea kwa maneno, lakini nafsi zao zitaongea. Wanajua kitu gani tumewafanya. Kama kuna mtu atapita mbele, mtu wa nyuma mwiko atapita mbele lazima kuna mahala kuna shida. Wakiwa nini? Sasa hiyo shida zetu sasa timu nategemea mchezaji mmoja. Libase Geye anaitwa MRI, ni mashine ya kupima umri. Nadhani leo hii wameelewa tulivyoambia tumewapa mzee, leo hii wamejua tuliwapa mchezaji wa aina gani. Libase Geye amefanya kazi yake ipasavyo ya kufanya umri, ya kupima umri kupitia mashine ya MRI. Kirefu chake sijui hapo, lakini itakuwa ni Medical Reconstructed Institution. Hamna institution. Institution imekujaje? Ni taasisi ya kupima umri. Si mashine ni kipimo bwana. Sasa kwa Libase Geye, yeye ni taasisi. Leo katupimia watu umri. Alikuwa anachukua na wapindua na alionazo, umeona mwandishi shuhuda. Fanya vibaya. Haki Mungu leo hawa wamshukuru Mungu, lakini manake kama ni taasisi huwa mara nyingi inakamilika kila idara. Kusema kweli, ndugu zangu waandishi wa habari, tulikuja hapa kwa ajili ya kumdhalilisha na ni basi tu wameponea. Labda mimi niseme katika mara zote ambazo ametufunga kwa sababu za kimpira haziwezi kuzidi mara mbili. Mara zote ametufunga kwa namna gani, lakini tukisimamisha shilingi kweli kweli, unaweza kutupa mifano labda hizo mechi zote ambazo ametufunga ni kwa namna gani na kwa misaada nyingi kweli. Na leo hii mmeona Nyama alikuwa anaondoka na alama 3 hapa. Katosha mechi kubwa hii, lakini tazama nafasi ambayo alikosa Libase alikosa Olemba. Dakika ya pili tulikuwa tunaua mechi hii, nafasi ambayo amekosa Mpanzu. Yaani leo tulikuwa tunawafanya vibaya. Hapo moja imekula nginja. Leo kipa wetu amecheza ama amedaka mpira mmoja tu dakika 90 zote. Yaani mechi ya leo angeweza kukaa hata Chiku na
Nitakwambia. Hii ndio ile Simba ambayo mnaitaka. Yes, hii ndio ile Simba sasa ya asali na maziwa na tende ndani yake na halua, yani ni mwendo ni mwendo wa sukari tu, lakini hatujamaliza, tutakutana hapa wanaita Guantanamo na tukawaambia sisi ndio manyapara. Tumeingia Guantanamo, tumemchukua mtu wetu, tunakwenda kushughulika naye. Sisi ndio mabwana jela, tumefanya ubaya. Bwana jela, mechi yako itakuwa wapi? Unaona mashabiki wanataka